هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد دوحيان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. زانو إسلام جانا المليزة كزيبتية زيلة سبابو أمبازو سيزوتي نزاكي مهيم كويزا كداي ديزو zilochangia kiasi kikubwa kuzorotesha mahusiano yetu na Qur'an. Sawa ikiwa ni katika mahusiano ya kusoma Qur'an, au ikiwa ni katika mahusiano ya kuisikiza Qur'ani, au ni katika mahusiano ya kuihifadhi Qur'ani, kuifahamu Qur'ani na kuitekeleza Qur'ani. Sababu zile sababu zilikuwa zapiga pande tofauti tofauti. Na zote tumeziona ni sababu za ndani. Ya mwisho na mkoloni naye akaja kwa upande wake, na sito yarudia yale ndio yazungumza namna alivyopanga kuimaliza jamii hii ya Kiislamu katika mahusiano yake na Qur'ani na katika mahusiano yake na lugha ya Kiarabu. Walihakikisha kututenga na lugha ya Kiarabu, kwa sababu ukishakumtenga Muislamu na lugha ya Kiarabu ushamtenga na nini? Na Qur'an. Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo mengine kuyanena ni dakika 5 au ni dakika 45, lakini kuyatekeleza yaweza kuwa miaka mitano. Yani kwa taka mikakati, ikiwa kweli sisi tuko jidiini, kama wanavyotuambia wazungu tuko serious, tunataka kurudi katika Uislamu wetu, tunataka kurudi katika kuboresha mahusiano yetu, haitoshi kuja kusikiza darasa na kwamba ikishakumalizika kusikizwa hii darasa itakuwa ishatatua matatizo. La, darasa au semina, pia warsha. Nasikia leo huja tukafanyiwa semina kuhusu tatizo fulani, tukafanya warsha kuhusu tatizo fulani. Kazi ya hizi darasa na kazi ya zile semina ni kuleta changamoto, kuamsha hisia na kutoa muongozo wa kifikra. Sababu pia kwenda katika kukabiliana na matatizo bila ya kujiandaa kimikakati ya kifikra, huenda tukatokomea. Lakini baada ya warsha, baada ya semina, baada ya darasa, baada ya muhadhara, lazima
kuwe kutakuwa na ufuatiliaji, na mengine yataka kazi. Lakini mimi imani yangu, mimi imani yangu, na ndivyo ninavyotarajia Uislamu uko hapo hapo. Uislamu umejali sana kitu kinachoitwa thakafa. Uislamu umejali mno kitu kinachoitwa nini? Thakafa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka angetuumba sisi sote mfano Waarabu, ulimwengu mzima ashindwe. Au ulimwengu mzima angeuumba ni wazungu. Au ulimwengu mzima angeuumba ni nani? Ni Waswahili mfano. Lakini Mwenyezi Mungu katika hikima yake mwenyewe amependa kutuunda makabila tofauti na mataifa tofauti. Inna khalaqnakum shu'uban wa qabaila. Na kitu thakafa, culture, ama utamaduni, chatengenezwa na huu mgawanyiko wa makabila na mataifa. Hiyo leo utakuta kuna utamaduni wa Mswahili, kuna utamaduni wa Mwarabu, kuna utamaduni wa Mzungu, kuna utamaduni wa Muhindi, kuna mpaka mwisho. Sasa, hizi tamaduni, ndani kuna mazuri na ndani kuna mambo si mazuri. Kitujio dini yetu, iwapo dini itakuja kukubaliana na zile tamaduni, na basi. Mathala leo, goma ya simbo, ama tuyamkue kirumbizi, ni ngoma ya nini? Ya kitamaduni. Lakini ngoma ile tofauti na ngoma nyingine. Mimi naja kwenye ngoma ya simbo kwa sababu nina hadafu kwenye ngoma ya simbo. Ngoma ile, mbali na kwamba ni mtezo tu wa kuteza, wa kudance, ina na nini ndani? Ina na mafundisho ya upiganaji. Inao mafundisho. Hususa ukija katika utamaduni wa Kiswahili, na hususa utamaduni wa Kibajuni, katika masala ya simbo na kuitumia simbo, namna ya kukinga na namna ya kupiga na namna ya kupoka. Na hiyo mathala ni vitu sangine hutezwa sampuli sampuli, sizo tena namna zitezwao. Mpaka namna ya kumpoka ule. Ule aweza kurusha simbo, sio akakingwa tu, akishtuka na mkononi, amepokonywa hana tena. Sasa ukiangalia mambo yale, ukija ukiziangalia na hadithi huku za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kuoga pwani. Anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kurusha zembe. Anazotusisitiza tuwafundishe vijana zetu kupanda farasi. Lakini farasi na chembe yenda sambamba na utamaduni wa Kiarabu alioishi yeye, nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ngoma ile yaweza kuwa ndani pengine ina kiungo kimoya ama ziwili, sitaki niingie kwenye mjadala wa kifikihi kuhusu ile tarbeta inaupigwa pale ndani, ni halali ni haramu, hayo ni masala tuyawate kando. Lakini mimi naiangalia general, ni ngoma yawezekana ikipigwa msasa ina misingi ya kidini, ina misingi ya kidini. Na ni ngoma lau katika jamii zetu zitakuzwa, zitalindwa na kuporeshwa, zaweza kuwa ni sampuli ya kutreni vijana wetu katika mambo ya kufanya nini? Ya kupinyana. Kwa Uislamu haketi tu namna hii au kaupopewa na feni. Huyui kitaumana lini? Huyui kitaumana lini?
Sasa mimi napija mfano hunu ni kwamba wakati tunapokwenda kutaka kuamsha mambo fulani ya kidini, wazungu hutupoteza sana hapa wakija na hizi semina zao. Hutuetea mikakati iko nde ya nini? Ya tamaduni zetu. Kwa nini haturudi kwenye tamaduni zetu tukaamsha mambo yaliyokuwemo yawezao kutumikia malengo yale yale? Hapa ndipo nitakapokuja mimi. Masala ya kuamsha mahusiano yetu ya Qur'ani, si lazima tuwete mbinu kutoka Saudia, wala si lazima tuwete mbinu kutoka Irani. Kwa nini hatuziamshi mbinu zenye nakha ya Kiswahili? Mfano, ukarii wapi leo? Ukarii umepotea kani. Na wamebakia ni wasomi wachache. Na mimi imani yangu, hizi mbinu zietu au kutoka Arabuni hazifikii robo ya ukarii ulivyokuwa ukiunda wasomi wa Qur'ani. Hazitoi natija. Kama sisemi hazina natija, hazitoi natija ya usomi wa kihakika wa Qur'ani kama natija zilikuwa zikitolewa na nini? Na ukarii. Ukarii ulikiunda makura, hakuna matengo. Wengine wengi katika sisi hatukubahatika kuyaona makura. Kwa wale wazee wenyewe, kama siku moja hapa nimewaambia, wanazuoni walivigongewa katika zikao zile, wanazuoni katika talafudhi ya Qur'ani, katika mahariji ya Qur'ani, katika ahkam za madhi na shadda na sita na tano na nne na pambili na pa iqlab na pa nini. Subhanallah, hapa amu shela paka kukafikiwa wakati watu wakawa kufanyiana shere, lakini si shere za kuumbuana wala za kudharauliana. Shere pia zikija kwenye elimu, wakiambiwa kwamba paka wengine wakizungumza Kiswahili walizungumza kitajwidi, lugha ya Kiswahili wakizungumza walikizungumza kinini? Kitajwidi. Kwa nini hatuziamshi zitu hizi ambazo ni mahadhi na sampuli za umana na culture yetu? Si maendeleo mtu kuikimbia culture yake. Na sio maendeleo kwamba kila litokalo nde na nivai frame litakao kuvaa, nivai frame ya uzungu na ya Saudi ya Irani, kwamba sisi tutaleta kulitekeleza huku. Si letu, mengine yao kwa culture yao, si hayetu husu. Kama leo napenda kutana maisha ziku kama hizi, Mswahili, Mswahili. Sijui duniani kama kuna na mwingine, sijui, siwezi kukata. Lakini ni machache, ni machache. Katika makabila yoyote, awezao kuzitamka lugha za watu namna zilivyo. Mswahili, subhanallah, ana kudra ya ulimi. Lugha yetu ya Kiswahili yatupa sisi kudra ya kuzizungumza lugha za wengine na bila ya kwenda kukosoa kosoa mambo. Leo msikize Muhindi akizungumza Kiarabu, mbona atashindwa mahali pa za na za? Tasikia alif lam mim zalika alkitabu wala zalim. Sasa pia hapa ndio nataka kutahadharisha. Mangine leo ukorokudirika baadhi wamesoma nde, wataka kuonesha mno wamesoma nde, mtu ataka kusoma Irani, ataka kusoma wapi. Vale ndrimi zao haziko sawa katika kutamka. Lakini kwamba yeye atakuonesha na falazalim, sasa wewe ndio utakuonekana watoka kusoma nde no. Swala batil. Yako ya matatizo kama kwetu hayaingia, lakini ukitoka nde Tanzania, Nairobi wapi, utasikia kila mezongia ataka kusoma kwa mahadi ya tamaduni za watu wengine.
sisi tuna mahadhi yetu kama waswahili. Sasa hizi ni kuziboresha. Na wakaliko wawili watatu katika watu wazima wenye ujuzi wa kuziendesha zikao hizi za ukarimu. Sasa kwa takikana wale wenye raghba ya Qur'ani na kutaka kuamsha, wawasonge wale watu wazima wapate ule ujuzi ili uweze kurithiwa, ama utapotea, utabaki kuwa ni historia. Wako baadhi ya watu wazima wanao na namna ya kuyatekeleza mahadhi yake. Yaani mahadhi yetu hatukutabasha, kile nchetu tofaa tujifakhiri nacho, si cha Sudeisi wala si cha Manshawi wala si cha Abdul Basit, ni cha nani? Ni cha Muwamu. Mahadhi yetu tumeyatupa. Hono ni mfano. Hizbu, hizi hizbu za Qur'an, za Ramadhani na za Malamuti, ni chombo chafaa kikuzu zikaliko, ingawa uregarega na kufifia, na ziko kwenye maeneo fulani kwa nguvu zaidi kuliko kwenye maeneo fulani, na kwa munasaba upande wa Langoni watushinda sisi. Upande wa Langoni katika masala ya hizbu na hata masala ya kuswali jamaa, mtu kama ataka kuhakikisha ya afanye mukara na afanye risala, ajaribu kutembea misikiti ya Mkomani kuanzia Tundani aye mpaka kusikilia mnalalo na rova ngia ya Nisa na Bajuri na Pumwani hapo nyuma. Fanya risala na utembee wewe uangalia dhuhuri, alasiri, swala za jamaa, watu watatu, watu wanne, watu watano, mara nyingine msikiti kufuli. Lakini ukija ukianda bandani, ukitoka bandani Raskopo Mikabiladi, ukiwa ukipanda yu, utaona situation tofauti. Sijui sababu ni nini yani. Pia ukiangalia katika masala ya usomaji juzu hizi hizbu na shati ya hizbu iliyoko upande wa Langoni ni akwa kuliko na shati ya hizbu iliyoko upande wa wapi? Wa Mkomani. Kama anaweza kupita kwenye msikiti utadirika watu wazima wawili usimbia na miswahafu hapo na mfungi. Kupita kule mtambuni sijui na msikiti mpia na wapi, toro kudirika pangine wazee wawili, kila hata kukunda maguu hawawezi, wamenyosha maguu wao usomo, lakini huwezi kuona vijana barobaro yao nini wako pale ndani na nadira mmoja wawili watatu. Ni mikakati gani itahuisha hii? Ukarii si kitu cha kufanywa na kila msikiti. Tataka mwanzo kuasisiwa mikakati yake na wao walikuwa wakiipekesha vipi. Lakini hizbu ya kila msikiti. Vipi tutaihamsha hizbu? Kwanza kabla ya kuihamsha hizbu, pana haja ya kuamsha fikira nyingine kabla ya hizbu ambayo imepotea katika moyo wetu. Mimi narudi pale pale, mtaamka kupitia culture yetu, hatuamki fikra za kuletwa kutoka nje. Masala ya uratibu yamepotea sasa hivi kwenye mioyo yetu. Kwa nini misikiti kakosa wenye kuswali? Kwa sababu hakuna tena masala ya nini? Ya maratibu. Na yale ni muhimu sana. Kila msikiti una maratibu wake. Na si lazima maratibu wawe ni mantaa. Sisi tukiinukia, kuna watu walikuwa uketi Mkomani ni maratibu wa wapi? Wa Langoni. Kuna na watu walikuwa uketi Langoni maratibu wa wapi? Wa Mkomani. Si lazima kwamba wewe uko kwenye mtaa wa Safa uwe ratibu wa wapi? Wa Safa. Ama wewe uko mtaa wa Riadha uwe ratibu wa Riadha. Muhimu uwe ratibu. Yaani muhimu kusikosekane katika jamii yetu ya Kiislamu mtu, yani kusipatikane mtu si memba katika msikiti. Wajua maana kiweko si memba maana haswali. Sasa mbona mtatatua matatizo mengi hapa?
Leo kwa sababu hatuna memba wa misikiti, yani maratibu, ndio utaona hatuna wenye kusoma juzu katika msikiti ule, hatuna wenye kuswali jamaa katika msikiti ule, ndio kupita wakati ukapita misikiti imefungwa hakuna wenye kuswali. Kila mtu. Na ule ambaye kwamba yeye ni ratibu wa msikiti fulani, mpaka ilikiwa famili nzima, leo ukizungumza famili fulani, julikana msikiti wao ni fulani. Pendi tu kutaja majina ya famili za watu. Lakini kwa ukizungumza Pumwani, wewe wajua famili za msikiti wa Pumwani ni famili gani? Wao na vijana zao na zitukutuku zao na mambo yao na harusi zao na matanga yao na sadaka zao na kupigwa brashi na mabiswati, yote ni wale nani? Maratibu. Ukizungumza msikiti wa Anisa, walikuwa wajua maratibu kina nani? Ukizungumza msikiti wa Raskopo, wawaiwa maratibu ni kina nani? Ile wewe ukishakuwa ratibu wa msikiti, na pale nyumbani watu wote hujua kwamba wewe ni ratibu, na wano wote lazima wakufuate katika suala lile, na wajukuu watakao kuzaliwa, huwa ushaweka msururu pale nyumbani za watu kwenda wapi? Kwenda msikitini. Sasa haya mambo yataka kuamshwa, lakini yataka commitment. Utamkuta mtu alikuwa unaduka langoni, lakini ayua yeye ratibu wa msikiti gani? Mfano Roba, huko huko kwa Shabakari, mfano tunapiga, lakini yeye ni ratibu wa msikiti gani? Roba. Atahakikisha amefunga kazi yake na kipindi cha jamaa amekipata wapi? Roba. Ndio maana commitment. Atahakikisha uko mahala mpaka ikafika wakati watu huwa wana harusi, ungojwa kina fulani hawayaye. Kwa sababu gani? Oga hawaswali hapa msikitini mwanzo mpaka waswali kwenye msikiti wao, kisha bai harusini msikitini kwako. Baba, mimi siko kwenye kupiga debe fikira za kuigawanya jamii wala kufanya huu uratibu ni kama ushabiki, lakini ni lazima turudi kwenye mbinu hizi. Ni nani atafanya mambo haya? Ni kila mmoja. Kila mmoja sasa hivi mathalan ajiainishe min ratibu msikiti gani. Ma? Sisemi hakuna. Wachache. Wako watu wajijuao wa maratibu. Lakini kuna na watu, ingia hapo. Swala. Sasa ikiingia hako karibu na msikiti, yule tatusamehe. Na hii fikira ya ratibu itakuja kutatua matatizo mengi ndugu zangu. Hawa maratibu wakisha kujulikana, sasa hapa msikiti wa Safa mfano, imejulikana kuna maratibu ya kuswali hapa 30, 40, 50. Hawa maratibu wa hapa. Sasa hawa ndio uketi, wakapangwa juzu wao wenye kusoma. Hawa ndio huwe kwa darasa ya kufundishwa Qur'ani, za kufundishwa nini? Tafsiri. Sasa hapa ndipo tutakuja, tukisha kujua maratibu wa kila msikiti, tutakuja kwenye suala la pili. Je, kila kwenye msikiti kuna imamu ambao ni kufu ya kuweza kutatua matatizo ya wale maratibu? Maanake tukisha kupata maratibu katika kila msikiti, ni lazima tupate na imamu wa pale msikitini, au kiwa imamu kuswalisha mbali, lakini kuweko na ustadhi ama shekhe ambao ataweza kukifu mahitaji ya wale maratibu wake. Sasa wale maratibu wake matatizo yao ya kifikihi watakuwa kuuliza pale msikitini. Kiwa kuna mmoja wawili watatu haipati Qur'ani, atatengewa wakati asomeshwe nini? Qur'ani. Pale kutakuwa na darsa ya kufasiriwa wao Qur'ani kwa kadri ya akili zao, na shekhe kila mmoja ataangalia wale maratibu wake. Sasa hivyo ndivyo tutakuwa. Mwisho tutakuja kujioga na hizi. Mwisho ndio tutakuja kwenye kitu mnachokitaka, mnachokiita leadership. Kesho itakuwa bebe ukiutaka mui ni mpaka upite kwa nani? Kwa misikiti. Watu wote utawapata wapi? Misikitini. Na katika kila msikiti utapata jumuiko la watu na uongozi, na uketi wakashauriana mpaka mambo ya pale mtaani. Leo jamani, hapa mtaani kumekuwa kujenga sana.
hizi vizi wamezidi. Haya, wazee watoe fikra, maratibu na barobaro, ambao maratibu pia pale kuangalia, basi na kutengezwe kamati ya kulinda. Iwaweza msikiti ule ukaleta suluhisho la nini? Na security pale mtaani. Msikiti ule ukishakuwa maratibu utaweza kuwa na data. Leo hakuna kitu muhimu katika mabadiliko na katika harakati kama nini? Data, information. Leo tu sasa yao, hata sisi mustadhi upata tabu, mara nyingine upata mtu kupiga simu, mustadhi nataka mayatima waliokosekana kuwa sponsor kama watatu wanne, unao? Ukaanza kuna yatima mahali. Kwa sababu ndani ya ofisi zetu hakuna nini? Hakuna data. Lakini sasa tayari ikiwa kuna maratibu pale msikitini, utakuwa umeyua leo, afaa watayulikana, kutakuwa uko kwenye rekodi, pale pale msikitini, jamaa hapa mtaani tuna mayatima wangapi, hapa mtaani tuna nini ngapi, zitakuwa zile data ziko pale msikitini, kutakuwa na ofisi pia pale msikitini. Sasa msikiti ule utakuja kuona lele automatic, tutatua tatizo la kusoma Qur'ani sisi, ha? Lakini tutakuja kujikuta tutatua tatizo la nini? Na jamii nzima. Kila mtaa utakuwa na kiongozi, utakuwa na watu waweza kuzungumza kwa sauti moja. Sio masala haya serikali huye ikatupigia mbio, kila mmoja mbia, kutoka hutoka ule unena hili, ule unena hili, mwisho hutoka hatujui tunena. Kwa sababu hatuna tools. Masala ya umoya haitu mtu, jamaa, wajua voti hizi yao, taka tuwe wa moya, hayali hivyo. Huyatengeneza zombo za kutufanya tuwe nini? Tuwe wa moya. Umoya unenu kwa maneno tu kwenye jukwaa la kisiasa, taka tuwe wa moya, hatui. Kama wewe unavuangalia interesti zako na mwingine huangalia nini? Interesti zake, kisha ukatumia umbrella ya nini? Ya umoya. Ndo mando kabla hatujenda kwenye wewe kuwa mbunge, wala wewe kuwa seneta, wala wewe kuwa gavana, wala kuwa county rep. Ndo tuketi kwanza tuzungumze umoya. Umoya usiwe leo. Kwa sababu wewe una haja na sisi ndio tunataka umoja. Tuzungumze umoja wakati hakuna mwenye interest isipokuwa umma. Isipokuwa nini? Umma peke yake. Ndio utakao kupata nini? Faida. Haya ni mambo jamani, yasikilizeni, si wahi wala si aya wala si nini? Si hadithi, ni sampuli tuloishi na jamii zetu na wazee wetu, tuangalie walichokifanya tuweza kukiamsha kilichochema ni kipi, na ambacho tukiona kimepitiwa na wakati tufanye nini? Tupige msasa tukitenda. Hizi ni katika sampuli za kuboresha. Alhamdulillah, leo Mungu ametupa na zombo za media. Leo tumekuwa na radio huwa mkuliwa za Kiislamu. Pia katika dauri kubwa media yaweza kuteza dauri kubwa kuboresha mahusiano yetu na nini? Na Uislamu na mahusiano yetu na Qur'ani. Lakini zina umuhimu zombo hizi ziangalie sana yale mambo niliyozungumza mimi ya hatari. Zisiwe ni zombo za kuleta migawanyiko, na zisiwe ni zombo za kuleta migongano. Zile ni zombo kwanza za kumuelimisha. Mimi na nasihi, hatua ya kwanza, aliye msuni abaki msuni, aliye muahabi abaki muahabi, aliye mshia abaki mshia, na kabla ya mshia kumtaka msuni awe mshia, na kabla ya msuni kumtaka mshia awe msuni, na kabla ya muahabi kumtaka mwenzake awe wahabi, kwanza yeye kila mmoja ayajua madhahabi yake. Kweli leo wale wanaojiita watu wa kawaida barabarani, wanaojiita sisi masuni, sisi mashia, sisi mawahabi, kila mtu anamsoma, amesoma madhahabi yake kisawasawa, ameyajua ama huropokwa?
ngapi kwa maana nataka kujiuliza. Kweli tunajua usuni sisi? Kweli wewe ambao unajiita ni mfuasi wa Imam Shafi, wamuelewa Imam Shafi, waielewa fiqh ya Imam Shafi, waelewa Imam Shafi akwambia nini, akuongoza vipi, fiqh yake imejengwa vipi? Tunajua mambo haya. Wapigia debe vipi kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui? Na mwingine hivyo hivyo. Mwingine hivyo hivyo. Wapigia debe zitu. Waenda kudirikana na mtu mahali afanya mambo ambayo sisi tunayaita ni alfuba. Mathalan leo tamisame hili zitizu kanda kuzika wazi, sitaki kuingia kwenye madhahabu, lakini lazima zitu zingine tuziweke wazi. Leo mathala nitakuta watu wengine ukwambia mishia, hakuna shia wa muta. Shia nidhamu kamili ya maisha. Shia kuna mambo kadha wa kadha hafanyi, mbona haya nenu ya haya? Urukiwelea raha tu. Ya mtu wewe shia mwanamke mimi mwamuta mimi shia. Mbona wewe una samaki sokwa na mamba mshia hali kama kitu na mamba. Ah utazi hapa mamba hiyo kwa ha. Wewe koi na mandini. Shia hali ngisi. Shia hali lobster. Hawali ni haramu. Pesa hili kwa mshia. Mengo hili kwa mshia. Kuna vitu kadha wa kadha. Hawezi yui mbibadia. Sama wana kizia mezani hula wipigia. Sheikh. Mi wana kila tu kiswali fungwa mikono. Yani wesi ya mwona hizi. Kila tu uli. Sasa usiangalia tu ya kufanywa. Angalia na ya nini? Ya kuwapa. Shia utoa humsi. Si zaka tu. Na khumsi si kwa tajiri, ni chochote chako kilioko benki, hata kama ni 100 huko kitumia kimepitiwa na mwaka, lazima utoe 20%. Sikia mimi nikizungumza mabwana. Sinetemi. Sasa fahamike ukijadili ah, ni utoe. Si tajiri, account yoyote iliyoko benki hata kama ina shilingi 1000 imepitiwa na mwaka haikutumiwa, lazima katika kila 1200 zitolewe, lazima. Kata hatari kushinda hapo. Maraji wasema lau mali yametaallak na khums, huku yatolea khums, na chochote unachokitumia katika pesa zako ni ghas, yani swala batil. Paka nguo sifa. Kuna haki ya khums, yani ni maghsub, yani sala bati. Nasa kuipidia na makanga. Lakini hatuna interest sana ya kuyua mambo haya, kwa sababu hapa hakuna mizozo, hapa kuna nini? Kuna kutoa. Nasa wana hizi ya zisongwi sana. Nasikia kwa mbasadi, mimi kutoka nisikie bari ya khums, mimi amua kwa shia. Nasikia mimi amua kwa shia kwa muta. Ameamua kuashia kwa jamu na ina salataini zile mojo mojo zile. Ameamua kuashia kwa kasri fi sala. La, si namna hii ni masala. Sasa zitu namna hii nataka kuketi kusoma. Leo lao mtu enda afungua fatwa ya kwanza kwa kila marja atakwambia amalul ami bila ijtihadin wala taqdi wala taqlidin batilun. Bizani gubi fatwa. عمل العام بلا اجتهاد ولا تقليد باطل. بكشيا yoyote anayeswali, anayefunga, anayekwenda haji akawa hategemei ijtihadi yake mwenyewe au hategemei marja anayemuyua ni nani, amali zake ni batil. Sasa fanya intrazi, wewe mkwashia, wewe mkalidi nani? Ayuwa weo mkalidi nani? Awitu, kuyu. Wamuyuwa sayidil kuyu kwa mbiya iye. Ni wajib, kuyuwe.
Wamuyua Saidi Sistani akwambia yeye, wewe mkali Saidi Sistani, wajua fatwa za Saidi Sistani za kwambia nini? Sio tuko vizuri jamani ile bwana. Napenda kueleka sasa. Ndio hapa nikakwambia hii gauga nyingi, fujo lingi, lakini tukija tukibreak, mshia akijiuliza mimi na ujua ushia wangu, msuni akija akijiuliza mimi na ujua usuni wangu, muahabi akija akijiuliza mimi na ujua uahabi wangu, kila mmoja atawata kwanza kujadiliana, arudia kete angalia some mwanzo. Sasa utakuta hizi zombo za habari zataka zichangie kuwaelimisha watu na zichangie kuwaleta watu katika mantiki hii, zijue kwamba zazungumza na jamii ndani kuna madhahabi tofauti tofauti. Mapale huu kuja umeniuliza mimi ni mshia, lakini najua katika alioniuliza kuna watu si mashia. Weleza, sisi tuamini hivi na nyinyi maamini hivi, kisha kila mtu afuate atakaye. Kile sio keki uponde la mtu tu basi, na ule mwingine ataketi aponde yako tu nini ba, natija italeta nini katika jamii? Nana ni uwinga. Wakati umenendea nataka kuzimix uwinga. Nake nina asila nimeandikiwa leo, naona zimeungana na hii mada, nataka kuzitia. Wallahi lau twasoma jamani, na kila mtu ayua madhahabi yake, mambo mingi haya tunaopigia na mayowe yangelikuwa machache sana. Hini kuna uwinga. Leo mwa anuliza mimi, mambo ni sensitive, nataka muyasikize vizuri. Kuna suala limekuwa hapa kwamba maarufu leo kuambiwa mashia, tansameni nene maneno haya leo nakuwa kwenye fomu, mashia kuingilia wake zao kwa ndoa. Haya maneno tangazo sana. Na kwamba yuone na nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Sasa kitu kwanza mimi sijibu leo. Sijibu ni kweli ama ni uongo. Ningependa tu watu waache mizozo, warudi kwenye vitabu, wayue anenao hufaa ni nani na nani na nani na nani, kisha tajamaa yeye. Basi lau tulikuwa tusoma kabla kuyarusha jiwe kwenye nyumba ya ungelifunga mdomo mwenye ukaja. Siko kuambia watu kufanya, amefahamu ni vizuri sana, wala si masala ya kupigiwa debe haya, wala ya kuwetwa kwenye majukwaa sampulini. Lakini ningemwomba mtu aende akasome kitabu cha Imam Suyuti Ad-Durrul Manthuri, amsikie Imam Shafi unena yeye kuhusu maneno haya, kisha ende akasome kitabu hiko hiko amsikie Imam Malik unena yeye kuhusu mambo haya, kisha ende akasome hadithi amsikie Abdullah bin Umar asemaje, amsikie khalifa wa pili Umar bin al-Khattab asemaje, kisha tukane sisi. Bas, lakini hatusomi. Nataka kuyapeka mambo nini? Mizozo. Waila leo utanambiaje siku alipokuja khalifa wa pili kwa mtume akamwambia ya Rasulullah halaktu, nimeangamia. Mtume akashtuka, ya Umar, umeangamia eh? Umefanya nini? Akamwambia nimekizungua kipando changu. Ni hadithi kwa kwenye kitabu sije, kitabu cha Kisuni. Umar bin al-Khattab aje kwa mtume amwambia halaktu, nimeangamia. Amwambia umeangamia? Umefanya nini? Amwambia hawaltu rahmi, nimezungua kipando changu. Hala anambia ni lugha hii kimajazi humaanisha nini? Sasa sitaki kuongea kile tunamwambia ni maneno haya ni yapo ni kujibiza. Tufunge hiyo chapter. Na iwateni. Sasa umeona maneno namna hii kwa sababu hatusomi vitabu, tutakuja kuyafufua mambo ambayo hayatakikani kufanywa nini? Kufufuliwa, wala hayatusaidii kitu. Yale kiwaambia mimi yuzi, mti miraa ule aliozuliwa Adam ama ni nini? Utusaidia nini sisi? Kwani watu hufanya mambo haya
ambayo yawe ni halali ni haramu hata kabla hujajulikana kuna ushia. Ndio ndio. Na hivyo ule atakao kufanya, umfanya kwa kiwa ataka dini, hataki dini, na ule ambao nafsi yake, ule amwendea Imamu Ridha alayhi salam. Sikilizani maimamu wasemaje. Amwendea Imamu Ridha alayhi salam, amwambia yafaa waingilia wanawake kwa nyuma. Imamu Ridha amwambia la basi. Amwambia wa antum taf'aluna dhalika, ni ufanya mambo haya nyinyi ahli bait ufanya mambo haya. Amwambia ma'adha nahnu la naf'alu dhalika. Sifa hiyo wewe unaona ina maana nani Imamu Ridha, hichi si kitendo cha kufanya na binadamu hata kama ni halali. Kwani makuchi kula ni halali ni haramu? Nijibuni. Nani alao apika mbuga ya makuchi hapo? Mtanisame, kamasi najisi ya mantahara? Nani aipakao kamasi ya kataka swali? Kwa hivyo si kila lineno alo halali hufanywa nini? Ufanywa. Mwanachuoni anapokuja kitabuni linaomuongoza yeye ni dalili. Iko dalili atanena nini? Haramu. Hakuna dalili atanena nini? Halali. Lakini hawambi watu kafanyeni. Kwa sababu haya ni mambo yako kinyume na tabia na maumbile ya mwanadamu. Lakini je, ni halali au ni haramu? Ni mjadala mrefu wa kifikihi. Aya za Qur'ani haziko wazi. Wanazuoni wapambana. Ningefurahi niwanukulie mjadala wa Imam Shafi katika Durrul Manthur. Kuna bwana hajamwambia Imam Shafi ni haram. Imam Shafi amwambia nipa dalili. Amwambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Amwambia iko wapi dalili hapo? Amwambia shamba mpale pameapo. Sizani mjadala. Amwambia Imam Shafi shamba mpale pameapo. Imam Shafi amwambia kwa mujibu wa maneno hayo, na mimi na maswali nitakukuuliza. Balla haya afidini. Ananukuu maneno ya Imam Shafi. Amwambia waonaje? Lau mtu atajisaidia kwa mkono wa mkewe, ni halali ni haramu? Yuni. Ni halali. Amwambia Imam Shafi, afihi harfu? Uzaa hapo? Fazaa. Amwambia vipi lau mtu atajisaidia baina al-fakhidain, at-tafkhid baina mapaja mawili? Imam Shafi ndo anena maneno haya. Ule amwambia halal, amwambia afihi harthun, umea hapo? Amwambia haime. Amwambia fa kaifa idha kana baina al-ibt, katika kapwa? Amwambia halalun am haram? Amwambia halal. Amwambia afihi harthun, umea hapo? Amwambia hapime. Amwambia fa kaifa anta, mbona basi watu wa dalili soko na misingi? Allah. Amwambia na aya nyingine. Sikizani wanazuoni wanakujadiliana. Huyu ni Imam wenu, Imam Shafi. Si mimi. Imam Shafi amwambia eti dalili nyingine. Amwambia atadharuna, unene ile aya ya kaumu Lut. Watadharuna ma khalaqa lakum. Yaani maana yake asema mwaidia jana wa kiume na mwawata aliowaumbia Mungu kwa wake zenu. Aya yasema hivi. Imam Shafi amwambia wewe watu wa dalili yangu si yako. Ambia hiyo uhalalisha iharamishi. Amwambia kivipi? Amwambia maana yake wewe nyinyi mwenda kwa jana wa kiume kutafuta kitu, Mungu awaambia kiko kwa wake zenu. Hini mijadale kilimu ya indelea. Ameenuku, mkitaka tawaitea kitabu kesho mkione. Pangino msineno kitabu ya meengeza. Kwenye Durrul Manthur ya Imamu Suyuti. Hakadha ulama. Hawa ndiwa ulama wanaozungumza. Sikuropoko tu kwenye maspika. Amwambia, fa kaifa tastadilu bi adillatin wahia. Mbona watu kwa dalili ambazo zielewekiwe? Sasa mambo yanautata. Lakini ndugu zangu, ni katika kuna watu wamejipa leseni kutubandika sisi kila kitu waendelee. Na watu wana kuwafanya. Kuambia tuna Qur'ani yetu, uungidia wake zetu, wale yadhu bila na maneno mengine huwa ya kutukanana. Ala kulli hal. Hivyo hivyo kuhusu masala ya muta na nini kwamba ni kuzini kiungwana. La.
sikuzini kwa Bwana. Tuje tu katika mjadala kwamba ni kitu chafaa ama hakifaa. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuna mwanachuoni mmoja aitwa Daktur Sikizani Tafnajmuya. Simu nimeizima sababu ya kucha hayo yalotokea, lakini ninayo hapa kama alikuwa nimejeti. Kwa wazi simu ningewashia mkaziona. Daktur Muhammad Al-Irrifi, yani kwa kiwaonesha maustadi katika page yake ya Twitter, aulizwa kwamba Muhammad Al-Irrifi huja sana kwa kama kuna watu hufuata channel ya Iqra ile ya Arabuni, ana kipindi anasema kun ma'ahu. Msuni msuni sio mimi. Aulizwa, je, nikah zawadi munakaha yajuza au la yajuza? Tawaeleza kisha alivyoifasiri zawadi munakaha. Ajibu, anena zawajul munakaha, hiyo ndoa ya munakaha, tutakuja kuifasiri pia. Kwa mtoto wa kike amezofika miaka 14 au zaidi, au kwa mwanamke aliyowapa, au kwa mwanamke mjane, yani asokuwa na nani na mume, asema ni jawaz sahihi aiele wa huwa. Na hiyo zawajul munakaha ni mwanamke kufunga ndoa na wapiganaji walioko Syria wanaopigana jihadi kwa masaa. Tena asirefushe, yale yanakuwa ni fatwa yake. Asirefushe ili awape nafasi na wapiganaji wengine wapate kufaulu katika lile. Na akifanya hayo atakuwa yeye uko katika jihad, na hiyo ni katika tariqun ila aljanna. Kwenye Twitter ina aita zawajul munaka. Sasa zawajul munaka hani hivi ndio yoyo. Suala ni hili, sisi twasema zawajul mut'a ilikuweko na ikaliko. Masuni wanasema zawajul mut'a ilikuweko kisha ikafanywa nini, ikaondoshwa. Sasa hapa ni hatari kwa anayenena ilikuweko ikaondoshwa, na anayenena ilikuweko haikuondoshwa kuinena ni zina. Kwa watu wajua maana ukisema ni zina maana yake nini, ni kuna kipindi Uislamu jahalalisha nini, sababu watu wa Islamu wote kubali ili kisha ikaondoshwa, sio? Na wao wanena la, haijaondoshwa bado, yaendelea. Kwa wote wawili si tamko zuri kuiamkua ndoa hili ni nini, ni zina. Kwa hivyo ikiwa leo twazili kiungwana na baadhi ya maswahaba kipindi fulani bali zini kiungwana, sahihi maneno yao? Kwa hivyo ndio yale nakwambia, tupeane mipaka katika kumini. Tupingane. Hilo mnaloliamini nini mimi siliamini. Na wewe niambia, na hilo unaloliamini wewe ustadhi sisi hatuliamini. Lakini haina haja mimi kuambia wewe mapepo, wewe motoni, wewe unaambia motoni, unaambia mimi mwizi, kuambia wewe mwizi, unaambia wewe mzinifu, na mimi kuambia wewe mzinifu, haitakuwa ichangia kitu chochote. Namaliza darasa yangu, kuna suala mbalio limekuja katika nyanja nyingine sasa. Hili ndio nataka kulisoma. Ili kwa wale wapendao kuoa wake wawili na watatu. Huyo auliza, naomba ufafanuzi kwa nini wanawake haswa wetu, yani wa jamii yetu, wakataa katakata kuongezewa mke wa pili. Ilhali kuna aya katika Qur'ani inayo nini? Inayoruhusu. Na baadhi ya jamii nyingine wake wenza waishi pamoja bila shida. Je, ni mambo ya kibinadamu haya ama ni mila na desturi ama ni vipi? Kwanza Qur'an
Qur'ani imenena, imetoa ruhusa watu waoe wake zaidi ya mmoja, sio? Lakini imetoa ruhusa kwa sharti. Asli katika Uislamu ni kuoa mke mmoja. Asli. Na maumbile yatakayo. Lau si zile sababu ambazo nitakuja kuzieleza zilomfanya Uislamu utoe ruhusa ya wapili watatu, lau kulikuwa hakuna zile, Uislamu ungekataza kuoa mke huyo. Ndio hapa. Asli ni kila mwanamume mmoja awe na mke mmoja. Na hii ndio yenda sambamba na maumbile. Lakini kuna dhurufu istithnaia. Dhurufu za kujitokeza, si kwa watu wote. Hizi zimeifanya dini ya Kiislamu itoe ruhusa ya wapili na watatu kwa dharura na kwa sharti. Tumeelewana mpaka hapa? Moja nimezungumza katika kaseti yangu ya ndoa, mtaweza kurudia matatizo yaliyoko, kwamba wanawake ni wengi, wanaume ni katiti, kwa sababu nilizozungumza zita nini. Tatu, pili nikazungumza kila mwanamke ni mke, lakini kila mwanamume si mume. Pia hiyo kutupunguza tena sana. Manake population mando, ikiwa mathalan ya ulimwengu mzima, natoa kama mfano, watu ni milioni 10, waweza kupata wanawake ni milioni 6, wanaume mfano ni milioni 4. Hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, na hawa milioni 6 wanawake wote mbake, lakini hawa milioni 4 waweza kuwa milioni 2 tu ndio waume. Si kila mwanamume ni mume. Pengine watu nifahamu makosa, si uume wa hoko. Aa. Si uume wa hoko. Maana mke kuwa mke wa kuolewa yeye kubalidhi tu, au kwa lugha za kwetu mkuvunda ungo. Akisha kuvunda ungo, kungoja mwenye kumtaka, sio? Lakini mwanamume ukisha kuvunda ungo utaoa? Hatungekuwa na barabara tele hapa. Wakwambia bado stadi hakuna kazi. Sio? Kwa hivyo hujawa mume. Haitoshi kuwa wewe mwanamume ushakuwa nani? Mume. Yataka mwanamume plus nini? Kazi, uwezo, na nyumba, nini ndio uweze kuwa nani? Kuwa mume. Lakini mwanamke kuwa mke ni mwanamke plus nini? Ni mke. Sijumeelewana vizuri sana. Hii ndio maana naonena mimi, kila mwanamke ni mke, lakini sio kila mwanamume ni mume. Sasa hiyo hutupunguza tena nini? Hisabu. Haya, sasa ikiwa katika milioni 4 tumebaki milioni 2, na kule kuna milioni ngapi? Uislamu ulikuwa uko kwenye option 2. Ima unene 2 uwe 2, 4 waketi tahajudi na itikafu ila yaumil qiyama. Yani ima Uislamu ulinde haki za wanawake milioni 2 wasitiliwe badali, au ulinde haki za wanawake milioni 4 wasikose kuolewa. Ipi ni bora? Utaikuta kuoa mke wa pili si haki ya mwanamume, ni haki ya nani? Na wanawake watakaofanya maandamano kuitetea haki hii. Sababu ni kweli, nikitaka tu ushe kwa zikosi. Kwamba yeye mbona uyaongeza wa pili? Kwa sababu kila ambaye ayaongeza wa pili huumiza kule. Kuna wengine ukitizia hana mume. Lakini sasa kuna na nini? Na mume ni utungu jamani. Mume ni utungu, hususa kukiwa kwa mahaba ya kihakika. Kama hakuna mahaba, unajalo utaona muulizi yua tu pale, wewe utimiza chungu tu pale nyumbani. Lakini mwanamke akupendao lazima asikie. Na wewe kama unataka kujua kwa nini alivili, jaribu tu kunena lau wewe ulikuwepo pahala pale. Yange kufurahisha yale? Lau mfano leo ulikuwa mwanamke ameruhusiwa yeye aolewe na waume wawili, uangalie uvumbi sasa. Na wewe mara unaambiwa hiyo si siku yako, ndo zako. Utahisi nini ndani ya nafsi yako? Sio? Ni utungu sana kwetu. Yo mtu kupokonya chako cha kawaida ambao unaweza kukipata tu.
Sio, jamaa wametoka meilenga ardhi mahala kisikilia Nairobi, kuna jamaa mzee kumkata kwa yuu. Kana, afa na aleki oe. Na ukasikia pangine mwezi hulali, hulali uzuri. Yee, mwanamke shekhe, hakuna matezo shekhe, ile nruhu yako pale. Kwa hivyo na yeye wewe nruhu yake ni utungu, lakini sasa. Vipi atakontroliwa ule mwanamke, ni yale wanawake wetu wa binadini, wajue kutafautisha baina ya vivu na kulinda hukumu za kisharia. Na sisi wanaume tuwe waadilifu. Kwa sababu mara nyingi wao hukasirika, sababu wewe walikuwa ukitizia na yeye, asubuhi ukipeka wewe, mtana hutoa yeye. Usiku ukipeka chai, yeye hutoa nini? Muhogo. Na wewe umeambia mkwenda yeye mmepiga jopo kwa mmepata 100 tu bwana. Kwa hewala. Hakuna neno mume wangu na mimi na yeye tatoa zake mzanya viazi na nini atie. Mara kisikia siku ya pili wewe umenyaka. Sasa wewe umetoka wapi senti hizo? Sasa pale yeye huja akafanya nini? Aka change mind. Na hapo ndo akaamua sasa na huko hakutoki peni sasa. Na wewe utaeta. Ima atakufilisi ama kushika adabu yako. Yaani ima ukioa oa kisawa sawa ama huyawezi watie wenyewe wale. Alhamdulillah rabbil